Thanks. Thanks. Eish, Rodao. Thanks, yes? Thanks sana for clicking on this video manze mini mwa miss ile mbaya sijui mko aje. Hope mko fiti jumi pia niko fiti. Mambo imekuwa mengi muda ndio mchache. But wacha to rewind. Niliwachanga huko kwa stories za birthday hata mtu anaweza fikiria niliendanga vacation lakini wapi? Vacation saa ngapi? Ni exams hapa zilikuwa zina threaten to destroy my mental health but tuli overcome. So acha niwarudishe nyuma kiasi muone venye hii wiki ilianza. Hii ni video diary for like 3 weeks. From the week nilianza exam manze. Sasa acha niwapeleke na rada ndio sasa tuendelee penye tuliachia. Hey guys, how are you doing? I hope you're all fine and keeping safe. If you're new here, my name is Marsha. I'm a YouTuber based in Nairobi, Kenya. And to my returning subscribers and viewers, thank you for always coming back and clicking on my videos. And you have realized, nowadays I always start my videos on the road. The sun is shining. It has rained heavily in the morning. And then now, after a storm comes a bright morning. Yes. So as you've already seen, according to the title of the video, come with me to my sister's housewarming. And let me just show you something first. Can you read that? Bolt. Huh? That's my new gig. So in case you have a car that, a car or a bike that you'd like to be doing the Bolt services, to be transporting people and goods, just hit me up. There's my email in the description box, my IG link and my TikTok link. You can reach me out on those and then I'll tell you more. So come with me. So yes, when you mesikia kwa koka video, on this day nilikuwa naenda housewarming ya sistangu. My sister had called me, alikuwa mehama. And she wanted me to know her new place. And of course, you know, that's what sisters are for. Hope pia nyinyi siblings, wenyu wakihama mnaenda kujua kwenye wanaishi. It's just good for security in case of anything. So imagine msia kwa msik in the middle of the night, anakupigia na ujui kwenye anaishi na nisistako. How? Why? Okay? So first nilienda town, nilikuwa naenda kumchukulia kitu mi hii siku nilikuwa broke. So sina pesa za kuenda kumchukulia t-shopping ati nini. No, nilienda kumchukulia scrub, at least akaoge akisha maliza kuhama, eh? Sistangu anapenda stories za beauty squeezy, so I know that was a pleasant gift for her. Lafo mimi huyo, bia na alisema usipandishe mrembo boda boda. Lakini sina do, man. So I was living on a budget, sasa hiyo mimi kwa senke, and again it's the easiest way ya kufika huko kuna tumat, but no. And then nikienda kwanza kwenye alikuwa anaishi before ahame. So huko ndio tukapata kuna lunch, alikuwa hata hajabeba vitu kumbe. Hiyo nyumba yake mpya ilikuwa empty. So alikuwa hajabeba vitu, she just wanted me to see the new place. Nijue hapo ndio atakuwa anaishi. So we went there after having lunch, alini orderia pilau na spinach ingine ilikuwa imeweza. Nikafurahia. So this is her new house. Hivi yenye mnaiona hivi. So apendi mtu aweke vitu zake everything on social media. So mimi nilirecord just a few parts of the house, snippets here and there, ndio easy na wakea together. So I just recorded a few parts, ako hapo naka open kitchen, ako pale naka bafu kake kazuri, ako pale naka wardrobe kake. I just put those videos together, jua hataki atikuwa kitu detail, that oh, this is her house tour, this is the doors, juu nini, and I respect that, so don't feel entitled in someone's space, kama yuko comfortable, don't do it. Akikuwa comfortable, that's fine. So alinipatia ruhusa ni record some 2 videos. And then nilikuwa nimemwambia nimeanza kurecord vlog ya kukuja huku for YouTube. So akasema I can just record a few parts then I'll put together. It's quite in kitu detail ati mtu ajue sasa life yake kwa undani. And that's okay with me. So ndo utu 2 videos mu appreciate. Kitu nilinibamba kabisa kwa hii hao yake ni bafu na choo. Yani this, the interior of this bathroom is beautiful. Eh? Angalia tu hata hizo tiles, man. Angalia hiyo kio yake hapo. Wewe, what are you saying? Hapa nilichukua 2 video na 2 picha hapa kutesa pale status nini nini. Wenye wivu karibu wajinyonge, unaona? Eh, just for jokes. I'm just for jokes, okay? Shower yake ndiyo hiyo. This bathroom yake ilinibamba sana sana sana. Considering that anaishi peke yake hapo sasa tafurahia. Ndo niliombia nilichukua 2 videos kwa hiyo kio. Siezi kosa, siezi. Yes, it is a beautiful space. Actually, I was super proud of her. Nimekuwa nikimpusha hame.
And she did because her previous house your management ilikuwa mbaya. And then tukakaka, tukamaza kwenye hawa yake, tukaenda inje for a walk. Ndio yeye sister yangu hapo mbele mnamuona. I think mshamuona before on this channel. Hapa ndio huyu. Amevaa dera. Short, she's short by the mimi ni kama mrefu kwake na yeye ni mkubwa wangu. So he's the younger one that is taller. And then tukapiga piga maroundi. Nikaona pale ka Audi hen. Siku record tu juu number plate ingeonekana but yo, Lord of Rings. Locate me. And then tukapiga piga tu picha, you know what sisters do? Zima tupige tu picha, tuchukue tu video, tutesetese kiasi nini nini. Ah, na tunakaa fiti. Unaona simu yake ni iPhone. iPhone inaosha manze. Eh, hadi mtu anaweza kosa kunirecognize. Ukajua hata kumbe nakwanga mrembo, ni simu ndio wewe inaniangusha eh. Hakuna simu yangu pia iko fiti, kamera iko fiti. Kwa sasa hii ni iPhone 14 manzi. Nikarudi kwangu, hiyo jioni mtu wangu sijui alikuwa anafikiria nini. Kwa seated meditating, alikuwa ameamka nikamweka hapo kwa kiti, akaanza kufikiria maisha yake. Ni kama sasa ameanza kujiambia sasa next term ni kama naenda shule, alafu sijui nini itafanyika. Miji nini hiyo kijana alikuwa anafikiria but he was deep in thought. Nikamwacha acha nimrecord aka video. Nitamwekea akiwa mkubwa aonange venye alikuwa anakuwa deep into thought, eh? And then ndio huyo mimi nikaanza kupanga timetable exam. Sasa hapa kilikuwa kina mambo ilikuwa inachemka. So I was going to start my exams hii wiki. It was going to start on Friday. After kupanga timetable, mimi huyo nikaenda kwa shule kuprint na kustamp exam card. Mkisikia kelele kwa background yangu ni tutoto tunacheza hapa nje manze. Saa zingine unani annoy juu wana make a lot of noise but after kutoka shule mimi huyo nikaenda job nikakutana na hao waresh. Tukarecord tu video tu kazi. This is the first day of exam sasa. Sijui kama ni mimi tu ama pia nyinyi wewe inawafanyikia anyone that is schooling ama mwenye mlikuanga shule. The first day of exams inapeanga mtu anxiety. Alafu kisha fanya hiyo paper. Ni kama sasa isha kufanya ka induction into the exams. So unacha kuogopa. So here I was done with my first exam. Mi haiku ni hara sana na pia haiku wapua sana. So just hapo katikati. Mi natoka nga exam nikisha jua grade nitapata. Alafu of course lazima smocha iweze. Kulikuwa na tudoli watu walikuwa na uzauza hapa. Alafu squeezy inja ya MKU. Sijui hao ni students wa gani lakini watu wamenunua ma lights na ma camera ni photoshoots throughout the day. Naona pia ni busy poa. And then on that weekend tulienda Juja Mall, Juja City Mall. Mimi na mabeste wangu tulienda job and then tukamwa tupitie huko to have lunch. Tuko have lunch tulikutana na mzee hapa. Alikuwa anauza hizi ma stationery. Eh, mzee yako na lugha wewe. Tulienda kununua kila mtu ka kitu. Without even knowing, yo jamaa kwa na marketing skills poa sana. This is actually his company. Au watu wenye, kama mnajonga hizi books za Falcon, ye ndiyo mwenye hiyo alituambia hivyo. And then, hadi ya keka po bana, tunaweza mcall. Naona mi na mafriends wangu, tumevaa t-shirt za green, yes. Nimesha wambia mi nafanya gigi ya balls. So, ukiwa na bike ama gari yenye unataka kuregister, but leo gari ama bike lalenge tu hapo chini, can always register with us. And then, bado tuko kwa hiyo wiki. Hii ilikuwa siku ingine sasa exam asubuhi kwanza. Ilikuwa naenda kufanya exam saa nane. Asubuhi nikaenda na mtoto wangu huko kwa shop. Kutafuta breakfast nini nini kumuotesha jua. Tulikuwa nishaivia hii exam. Eh? Ushaona umeivia hadi unaona acha upumzike kwanza. Nika have breakfast na nikaenda hiyo exam. Ilikuwa hii tunaenda kufanya literature of West Africa. Watu wanaivia po last minute. Mimi naamua acha nirecord manze. Mimi nishaivia. Sasa kwani... Watoto ni siku danganya. Hii exam iko rahisi. Ya, iko kwa rahisi. Wa. Day. Second week. I finished the first week on the second week and then I'll go on the third week. And then I'll be done. This was really, really, really hard. But... At least I was able to write. I had the content just that I didn't think the paper was going to be that tough. But I was able to answer all the questions. So, we'll see. Habari ndo hiyo guys. So this again is another day. Hii siku kwanza nilikuwa msick kabisa. Niliamka nikiwa sisikii poa. Unaona watu ndio wamejaa na ivia last minute. Mimi hata nilikuwa nimeshindwa kuivia. Nilikuwa naumwa na kichwa, naumwa na macho, naumwa na tumbo. Yaani nilikuwa mgonjwa.
Nikamwacha tu nikuje nifanye exam then nitaenda hosi afterwards. Huyu ni mimi hadi nimeshindwa kuamka. Kwa nimelala tu kwa loka. Actually nilikuwa naandika tu kama nimelala kwa loka hadi lecturer akakuja kuniuliza rada ni gani. Nikamwambia nauma na kichwa hadi siwezi kaa straight. Akaniachia. Niliandika na nikamaliza. So hadi kupika singeweza kupika. We ordered that night. Though Kilian alikula ugali na Omena ndiye akakula pizza. And then hapa alikuwa anang'ang'ana na usingizi. Imemlemea hataki kukubali, but finally alilala ndio mimi nikaanza kusomea exam. The next day nilikuwa na exam asubuhi, so niliamka asubuhi na mapema nikaenda exam. Then hiyo afternoon nikaamua acha niende at least nika have alone time, ni rewind, ni feel better. Nikaenda kwa kujitreat tuko kwa Hive Space Street. And then nikaenda kufuata Bazu, alikuwa bank na shughuli, nikaenda kumgojea huko tuende tukule lunch later with him. And then so this is another day. Hii siku nilikuwa nimepaniki. Tulikuwa tuna submit files zetu za IP. Sasa hapa nilikuwa na shughuli mob, nilikuwa na wasiwasi, but it actually ended up being so nice. File yangu ilichukuliwa. A lot of these files zilirejectiwa, but mine was taken, so, and I thank God. I guess this is it for the second week. I finally come to Friday. Today I was just collecting my research file. Huyo mimi nikapanda kasa kwa mat, niko hapa ndani ya mat na ngoja saa kufika home. Kutoka hapo hadi kwangu ni 20 bob. And that was it for week 2. So, over that weekend tulienda Nairobi West. Huko ndio tulikuwa tunaenda kuchapa kazi. It was just me and my boss. Na ilikuwa very nice day for work. Tuliongea, tulichapa kazi kwanza, then we went somewhere to just chill, tuka have tea, tukakunywa maji, tukapiga tu stories zetu za adulting. And this was after work. Sasa niko kwa mat naelekea home. Naona hadi venye nilikuwa nimenyeshewa, mvua ilianza kutunyeshea just shortly. Anyway, tulifika tu town before tutembee kutoka penye tulishukishiwa hadi sasa kwa stage ya gari zetu za kurudi Thika Road. Yo, mvua ilitutwanga. Yani mvua siku hizi inaanzanga out of nowhere. Alafu ukingojea tipungue nayo inazidi kuongezeka. So penye nakupata, kama unaweza tembea ufike kwenye kwa mat ama kwenye unaenda, ebu enda. Juu the more unangojea, the more ina increase. So hapa niko tu najiambia, yani na hii mvua yote venye inanitwanga, mtu atajisha 2K yangu urgently. Ni sad. And then nikaenda home. Sasa hapa nilikuwa nimefika, nikaoga. But then nilifikanga home late hii siku, around 8 p.m. Nikaoga, kupea Kilian food, Kilian akaenda kulala. Hapa sasa ni mimi tu nakula nikipigisha Bazu tu story na nini, kumwambia venye siku imeenda. Hii siku actually nilipatanga clients. And then that was it for the weekend. Hii sasa ni week 3, the last week of exam. Hii siku nimeamka, exam ilikuwa inakuwa mapema 8 to 10. Macho yangu niliamka imefura. During cold seasons mimi kwa na hiyo shida. Naamka siku nyingine tu macho imefura, alafu nikikakaa joto kikuja macho inaacha kufura. Macho yangu imefura, baridi inanichapa kwa pikipiki. But I have to show up and do exams. Nishazoea tangu tu nikuwe mdogo, siku za baridi macho unisumbua. So on this day nilikuwa naenda kufanya pepe yangu ya mwisho. Unaona hapo sasa kuna hadi wasee wanakimbia. Mimi niko kwa bike sitaki kukimbia. Venue ilikuwa men's hostel. Hiyo hall iko kwa juu ya hostel za men's. Sasa kwa ndio tumeenda. There's a lot of construction happening at school. Usiangalie ushindwe hii shule yenu, kwani kwa aja tu pipes ziko kila mahali, mawe nini. No, construction inaendelea, wana constructia Muslims a bigger mosque. And so this was me going to the venue. Hii exam na ilikuwa ngori. I think it was the ngoriest paper I ever sat during this semester. Hadi number one sikukuwa najua. Uzuri ilikuwa 4 marks. So hii ni after exams. Tusha kubali. Niliwambia mimi natukanga exam nikishajua marks zenye naenda kupata, grade naenda kupata. So hii nilikuwa najambia kama number one CG. I hope. Hope lecturer ataona nimefail number one, aone huyu msichana ajui kitu. And then I was going home. Hakuna kitu na nimebambanga siku za exam kama sasa ni time ya kuenda home. Nikienda home, huyo mimi nikachange haraka, nimevaa reflector, huyo mimi naenda kazi. Adulting 101. And then tena sasa tukaanza another day of exams. Hii siku nayo kulinyesha, nilikakaa kwa haoni kijambiwa cha mvua ipungue ndo niende. Ilikaanza kuongezeka, nikaamua you know what, cha nichukua umbrella, nipige kabuti yangu, nitoke. Zina nani alinituma nivae trouser white. Leo mimi nimeenda kutafuta nduthi. It was raining.
Najua ukiangalia inakaa kidogo but ilikuwa mob. Yaani inaonyesha tu kidogo kushaloa. Ikiendelea endelea kuna kuwa matope. But uzuri ya Thika, si kwenye kunyeshi, kuna kauka kabisa. Ukinyesha tena, hapa mtu amesimamisha ploti zake yani hii. Wana tu venye situation yenye nilikuwa sana natumua videos kwa groups na watu na wanaishi different parts. Hiyo ilikuwa ni Githurai. Gari imekuwa swept away. It's just so sad. And then this is it now. This is the last day of exam. Nilikuwa nimeamka asubuhi, nimeenda nimefanya hiyo paper, nimerudi home. Na rewind manze. It was kwa najiambia I've survived the 3 weeks of exams manze. It was tough. Hapa sana kula tu mabuyu. Nikipumzisha mwili, nikiambia mwili pole eh. This exam threatened to destroy my mental health. But I overcame. Nikajiambia sasa acha tu nipumzike. Nikaeke kiasi. Nianze life upya sasa. After exam unaanza life upya. Ni kama kuwa na watch series alafu ishe. So unaanza kufikiria sasa maisha yako upya before utafute upate series nyingine ya kuwatch. Anyway, I'm so grateful. That was it. That was my video diary for 3 weeks. Singeweza kurecord much because there was exams, there was work, there was me at home as a mom, as a wife. So it will not have been easy for me, but you're back now. Juu sasa nimeshamalizana in exams na kila kitu. I have a lot of free time, so nitakuwa na rekodia videos. Let's continue with the video challenge every day of the week. So I hope you enjoyed this video, guys. Share the link with your friends. Leave me a comment in the comment section. Like this video. Na tutaonana tena on the next one. I love you guys so much. I hope you continue supporting my content. Let me know if you would want more video diaries and the kind of content that you'd want me to be shooting for you. That's it, guys. Bye.